kuzungumzia juu ya kufungwa kwa shirika la utangazaji la umma nchini Ugiriki. Abdul Mtulia anatuletea muktasari wa maoni hayo. Asante Bruce, lakini wahariri hao pia wanatoa maoni juu ya mswada wa kuwapiga marufuku mashoga kufanya propaganda ya kuwagiribu watoto nchini Urusi. Lakini tunaanza na maoni ya gazeti la Reutlinger General Anzeiger juu ya hatua ya serikali nchini Ugiriki ya kulifunga shirika la utangazaji la serikali katika jumla ya hatua za kubana matumizi. Mariri wa gazeti hilo anasema katika nchi inayohesabika kuwa ni chimbuko la demokrasia, ingelikuwa sahihi kulifanyia mageuzi shirika lake la utangazaji na sio kulinyamazisha. Gazeti la Straubinga Tagblatt nasema katika maoni yake kwamba waziri mkuu wa Ugiriki anajua vizuri kwamba hatua ya kuzifunga redio na televisheni za serikali inakiuka maadili ya uhuru wa vyombo vya habari. Mhariri wa gazeti hilo anaeleza, kwa kuchukua hatua hiyo, waziri mkuu wa Ugiriki Antonio Samaras anatumai kuweza kuwashinikiza washirika wake wa Umoja wa Ulaya ili wazilegeze sukurubu za kubana matumizi. Mkakati huo hautafua dafu na badala yake sasa umezichochea hasira za wananchi dhidi ya serikali na dhidi ya Umoja wa Ulaya. Gazeti la The Zeit linazungumzia mkasa wa Edward Snowden, raia wa Marekani aliyefichua kashfa ya kudukizwa kwa mawasiliano ya simu na ya mtandao nchini Marekani na duniani kote kulikofanywa na shirika la ujasusi wa ndani. Mhariri wa The Zeit anasema ikiwa Snowden atakamatwa na kufunguliwa mashtaka nchini Marekani, kesi yake itakuwa mtihani mkubwa kwa mfumo wa sheria wa Marekani. Mhariri wa gazeti hilo anafafanua, dhoruba inamsubiri Snowden endapo atakamatwa na kurejeshwa nchini Marekani, japo amesema kuwa yeye yupo tayari kuikabili dhoruba hiyo. Hata hivyo, jinsi Marekani itakavyomkabili mtoboa siri huyo itaonyesha ni kwa kiwango gani mfumo wa sheria upo huru nchini humo. Yumkini atapewa adhabu kali, lakini anastahiki kupewa haki ya kujitetea kwa uwezo wake wote. Kesi dhidi ya Snowden ni mtihani kwa mfumo wa sheria wa nchini Marekani. Wabunge wengi wa Urusi wameunga mkono mswada wa sheria ya kuwapiga marufuku mashoga wa nchi hiyo kufanya propaganda ya kuwalenga watoto. Mhariri wa gazeti la The Tageszeitung anatoa maoni yake juu ya mswada huo wa sheria, anasema lengo lake ni kuwaandama sio tu wale wachache wenye mwelekeo fulani wa kijinsia, bali wote wasiosimama katika mstari mmoja na watawala wa Urusi. Mswada huo wa sheria unaonyesha kwamba serikali ya Urusi haijiamini, ndio kusema sera za kuwaandama wasanii, wapinzani wa siasa na hata wanasayansi zitaendelea nchini Urusi. Na mnakufikia hapa, basi ndipo tunakamilisha awamu hii ya kuyasikia maoni ya wahariri wa magazeti. Shukrani sana Abdul Mtulia. Aleenu salaam.